Slay mene yungu kayo nesesa. Mwona kutima fupa pabondo asemhana. Fupa lina lili mamba, lina lili pansi. Mambamo, pansipo, ndiye kutindi mene mafupa ama ina kukalina. Kuma mambamo, ndiyo mafupa matani, asemhana. Amai, kusemhana kwa mafupa umene yu panalipati. Panali pabondo mwendo. Pabondo. Amene ndani anu? Amai yanga. Chabwino. Azina chitika zimenezi kwa tawe ya itali bwanji alo sempana mafupa jonjo. Amene wa atengantawe yoko na zaga sigisi au vudiga. Mwendo meneo ama kala na omoti bwanji mene zidirimo. Mwendo meneo mena nabangila mafupa wa ama ungo kala mara omoti. Oo. Ndiya akafuna kuhimili iladu matao mahi milita waika maloena. Akafuna kukala basi wa kuhili laso wa kazika basi. Chifuwa chati zimatero mwendo amalepila kutia upinde. Mwendo umamona ungo ungo kela straight suma pindiga ni menananya mugila mafupa wa. Zaga sigisi suma pindiga. Zaga sigisi. Ndiya kutuka kufuge na kukana na tulu. Kwa zaga six. Ndiye mutabwe na malo wano. Ndiye tutabwe na malo wano. Kwa hamba na kita kujipata lagumbi mkuli wongwe. Unaka chompula jimene. Chabu ino. Ndiye ukwela kwa malo wano. Nango tenga jimene ya aprofet kubempele. Iwo sana mwere popa. Iwo sana mwere. Munango tenga isho. Eya. Aprofet kujipempele. Eya. Chabu ino. Ndiye naweza kwa mwai wamba tili weza. Mina mapezeka kuno. Ehe. Mafuta ni mati. Muna pesa mazo sose doa ni mafuta sose doa. Eya. Chabu ino. Kena anaka kumisanchilo. Monga minana nduzira. Yes. Matiwo basi kufundi tabangono matiwe na kutila mambono roo. Yeah. Kuyamba kusina sina mwendo uja. Pabondo baja. Pabondo baja. Chabu ino. Ndeke na agadi malenga oilo mkubaga. Chabu ino. Kwa masiku faipi. Masiku faipi. Kwa masiku faipi wa sana kwa narango kwa naradu wa maya angana mbo imili ya oka kumainda oka. Taima ni majama Yesu Kristu. Kungo baka mafuta ndi mazozo zilwa. Masiku faipi wa sana kwa ne. Anamba kuimili ya oka. Yeah. Utatu wa sauni mafupa janamba kubweli na mshimaki. Zona zake. Ndiye lajuli inalo na kwela aso za kuri aso zina zina. Echa bwino. Ndiye rango kuita konchido kwa masiku awili mafupa janamba mikizika bondo ita lirubino kwino. Bondo ita labwela malobake. Salo si anaso. Akumata kuyenda. Akuyenda kwa sababu kulima kumunda. Aya mabinda kumunda. Taima ni majama Yesu Kristu. Kama yu mpano sana fike boy. Ai sana kwego. Munangu watengira x-ray. Yeah. My God. Kwa kumilavo, ni maenda wabasi ndia sanga waliti. Iu ndia zaka zingati. Tukoza makandu kuma 50 chakuti. Mtu wa zaka 50 chakuti. Mafupa akasema anasabwe nilashu. Kifuwa mafupa mena ma kwa nisa kufuku kote kandia wana. Kuma mtu wakafika size yo. Adobo tabona utisi kakala ni kwenye umane ute analitera. Amen, amen. Amen. So 6 years, mtu mwendoni chuongokele. Koma o kata kama paka oilo ni mazi, ata pempe duwa kunoko. Chota kuisa mkutani kote. Amai chini mikiso chano ni chota ni kwa antwe na onse. Chini mikiso changa kwa antwe na nchakuti. Aliesa kwa mwela mara nazika ni kubi ilo kuti mafuta ke ata. Amen, amen. Nipopo mene unyamuwa kunyumbaba na zikuwa kutuwa sawa jake ya jipesa maloa. Amen. Natiwa kutumbu mbama kwa nita. Amen. Mbama yangano ukima. Yes. Mene mafuba mwako za ana kando kujipata kujama toko mbono. Yes. Kwa mamurungu wako za mafuba mtu ukima kwa maya. Amen. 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 Amen.